Ni mechi iliyokuwa nyepesi namna gani na takwimu hizi zinatupa mwelekeo gani kuhusiana na mchezo wenyewe? Takwimu hizi zinadhihirisha kile ambacho tulishakiona katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, mabadiliko ya kwa makubwa kuhusiana na namna kila timu inauendea mchezo. Bado Tanzania Prisons kuzuia ilikuwa ndo mpango wao namba moja, alafu kushambulia kwa kushtukiza. Na Yanga wakawa wanafika zaidi. Kitendo cha kupiga mashuti 10 kwa ujumla kwenda nje kinaonyesha namna gani ambavyo walikuwa wanafika, lakini zile nafasi za wazi kuwa kwenye comfortable position ya kufanya majaribio zinakosekana. Walau katika kipindi cha kwanza kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna tukio ambalo pengine mpira wake wa kwanza alipopokea unaweza kusema ilikuwa ni nafasi ya karibu zaidi ya kufunga, lakini kipindi cha pili hakukuwa nafasi ya namna hiyo. Lakini mwisho wa siku wanasema mgaga na upo hali walimkavu, kwa sababu kitendo cha kushambulia zaidi kuwa karibu na lango la mpinzani, matokeo yake ikipatikana faulo hii ambayo ukimwangalia hapa Okelo kuna kitu hapo ukiangalia vizuri unaona kama amejiongeza pia, kwa sababu yeye ni mchezaji mzoefu, kwa muda mrefu amekuwa akichezea ligi kuu ya Uganda, timu ya taifa ya Uganda, mpaka ile ya wachezaji wa nje. Kwa hiyo kuna nyakati unapoona kuna dalili ya kufanywa foul, kuna nguvu inatumika zaidi ya mpinzani, yeye amejiongeza. Tazama, ameguswa kweli na yeye akajipeleka chini, jambo ambalo mwamuzi hakukuwa namna nyingine isipokuwa hiyo ni foul. Foul inapigwa, nini walichofanya? Kitu cha kwanza alipiga. Ukiangalia foul imefanyikia hapa kwanza au ni hiyo ya pili? Ukiangalia vizuri ni kwa sababu alipogusa mpira kwanza Kiemba hapa. Naweza kusaidia. Kuna tendo la kwanza lilompeleka Okelo mbele, tendo la pili inaonekana ni mpira ulioguswa. Na yani ulioguswa zaidi. Mwamuzi alichukua hukumu kutokana na kitendo cha kwanza hapa. Yaani unajua pato kugusa mpira sio tatizo. Yaani umeugusaje mpira? Ni lazima umcheze mwenzio ndo uguse mpira, au ulikuwa unaweza kugusa mpira tu bila kucheza mtu. Kwa hiyo kuna ile amegusa mpira ndio, lakini tukio lilokuwa kubwa ni kwamba ilibidi lazima acheze mwili wa Okelo ili aweze kucheza mpira. Kwa hiyo kwa foul mimi sina tatizo nalo. Sababu Okelo alitumia kila namna ya kuweza kukwepesha ule mpira usiweze kuguswa na mlinzi wa Tanzania Prison. Kwa hiyo hapo unaona kwa namna ambavyo mwamuzi alipo, tazama mchezaji mwili wake, yani unavyoonyesha kwamba anatanua mwili wake kwenda kucheza mpira, kitu ambacho unaona kabla ya kufika mpira amemfikia mtu. Kwa hiyo kwa mwamuzi alikuwa na usahihi wa kuamua kwamba hii ni foul kutokana pia na hali halisi ya eneo ambalo likuwepo. Kiemba, umekuwa ni kocha wangu mzuri sana, hasa katika matukio ambayo goli limetokea wapi. Umekuwa ni mwalimu wangu mzuri. Tukio hili liliendana na tukio la mpira wa adhabu ambao umepigwa na Allen Okelo. Na kitu kienda hapo utanielewa. Mara ya mwisho tulikutana hapa niliuliza kwa nini golikipa alipewa hukumu zaidi. Ile mechi ya nani ilikuwa? Ilikuwa mechi ya Yanga walicheza na nani? Mechi ambayo walitoa adhabu CRDB. Ilikuwa na Polisi Tanzania ya bao 7. Lakini bado nauliza hapa anapaswa kuhukumiwa golikipa, kulaumiwa au wale ambao walikuwa wanapaswa kumsaidia golikipa baada ya kufanya kazi yake ya goalkeeping? Yaani unajua kwa hili tukio pato ukilitazama, tazama mpira unaenda kudunda chini. Kwa hiyo ili goalkeeper aweze kucheza anapaswa kuwahi kabla hujadunda. Ndio. Ukidunda ndio ile unaonaga kama Aziz Ki anapiga mashuti akishadunda mbele ya kipa. Unaona kipa mbona kama kakwepa mpira. Kwa hiyo alichokifanya goalkeeper ni kujaribu kuokoa, lakini sasa eneo ambalo yeye aliona kama ni salama kuokolea. Kwa sababu mpira unapigwa wachezaji wanakimbia mbele yake. Yeye aliona eneo la pembeni ndio eneo salama la kuokolea, lakini kumbe ni kwambako Depu anakuja akiwa anakimbia. Kwa hiyo unaweza kuona jitihada za goalkeeper kujaribu kuondoa mpira kwenye eneo la uso wa goli, lakini wachezaji wa Yanga ndio walikuwa na nafasi nzuri ya kucheza kuliko walinzi wake. Tazama hapo, hata Depu angeukosa bado wachezaji wa Yanga ndio walikuwa wako na nafasi nzuri zaidi ya kucheza. Kama angerudisha hapa katikati ndio vile vile. Kwa hiyo kuchagua kupeleka kule pembeni, mimi nadhani goalkeeper mimi simlaumu kwa ile goli. Na ile principle yako ambayo unasema kuangalia eneo, principle tatu za kulinda. Kulinda eneo, kwanza unalinda mpira, eneo. Eneo kalilinda. Alafu unalinda mpira, amelinda mpira usiende golini. Kwa hiyo mwisho ni mtu ambayo wale ambao walikuwa wamewakana kina Depu na nani wameshindwa kutimiza kina Morris Owino kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona kwangu mimi sioni kama tatizo ni kwa kipa.
Angejaribu kipa angelazimisha kudaka ukamtoka, ningeona pale hii tatizo ni bwana nipe tano. Unajua siku hizi nimekuwa kwamba kuna watu wanaangalia sana magoli kipa na kuwalaumu, lakini nimekuwa na maeneo mengine naangalia kwa sababu pia wanaoangalia television wanapata faida ya kuona kama yani waoni speed ya ule mpira. Lakini katika uhalisia kabisa unaweza ukaona kuna nyakati magolikipa wanapewa lawama ambazo zipo sawa. Nimefanya mambo yangu ya msingi, nimecheza nao. Wakati mimi nacheza nao, kwa nini Umbwa Duke mimi sijakaa naye man to man asivuke? Nimemwachia Mwaduke, yani na mimi nimetoa mgongo kapita na Kiemba naye kapita. Walikuwa wapi watu wao? Na kweli ukiangalia vizuri muhusika zaidi kwa mfano aliwafanya wawe ndani Yanga baada ya mpira kupigwa. Manake kulikuwa kuna uwezekano pia ukawa na ishara labda dalili kwamba kuna offside, lakini hapana. Wakati mpira unatoka, hata kama mtozi atapata nafasi akauweka tena, ndipo ambapo akina Depu, kina Mudathir ndio wanachomoka. Tuseme wachezaji wa Yanga ndio wanachomoka kiasi kwamba utaangalia vizuri hapo swala la offside halipo. Lakini wakati wao wanakuwa sharp, wanakuwa wepesi kwenda, tazama wakati wa kina Morris Ojwang, kina Sadoki bado wako nyuma ambao wao ndio wanazuia. Kipa amezingwa na msitu wa watu, tazama wachezaji wa kwake na wametoa mgongo, yani waangalie watu wametoa mgongo. Tanzania Prisons karibu 10 wako pale, alafu ongeza na Wayanga bado katika muono ule, yani ule upenyo, ile visibility iko ndogo, bado golikipa Mbisa ameufikia mpira na kuucheza usiingie wavuni. Nilifikiri kinachofuatia hapa ilikuwa sasa ni kazi ya kina Morris Ojwang, kwamba wao ndo wawe wa kwanza sasa kucheza mpira ambao kipa ameuzuia usiende wavuni, katika eneo ambalo ndipo ambapo unamkuta mtu kama Depu, yeye ni pocha, ni mzuri mipira namna hii. Ili ni bao lingine anafunga la namna hii. Yani kwamba kipa anatema tu umefika. Tulishashuhudia bao kama hili pia amefunga Selemani Mwalimu. Nazungumzia kwenye ligi wale mastriker ambao wananusa nafasi. Kuna mpira alipiga Libasege mechi na KMC, kipa amecheza tu kafika Selemani Mwalimu kaweka kambani. Hata mastriker wengine nje ya Tanzania wamekuwa wakifanya hivi. Sasa Depu amefika kwa usahihi, amefunga kiasi ambacho kama mimi kwanza nampongeza Depu kwa kufika kwa usahihi, nampongeza Mbisa kucheza huo mpira. Lawama kwa kiasi fulani zitakuja kwa wachezaji sasa. Siwezi nikasema mabeki kwa sababu pale timu nzima inazuia. Maana na mtu sio hukumu na wataja kina Morris Ojwang kwa sababu wao ni mabeki wa kati, lakini pale ni timu nzima ya Tanzania Prisons ukiangalia kwa idadi walikuwa kwenye eneo la kuzuia. Sasa katika kutekeleza zile kanuni za kocha Kiemba, kwamba kuna nafasi, kwamba kuna mpira alafu mtu, wao katika yale matatu wamefanya lipi? Sisi katika mpira wa kikapu tuna principle hiyo inakaribiana. Wanasema ni sawa na bastola. Yani wanakuambia seaman Sibo. Yaani mpira unavyokwenda na huyu mtu unafanya calculation yako ya kwamba utakapofika utakuwa katika eneo gani. Kwa hiyo tukiona na hii Depu naona anafurahia hapa, anasema endelea kutoa tu maneno mawili, lakini yeye ndio maana of the match na ana deserve kwa sababu kwanza ametokea katika bench, kaingia kutoka kwenye bench na maana kausoma mchezo na kaenda kutekeleza kile ambacho kilikuwa kinapaswa. Au Kiemba unasemaje leo? Tunapingana na hilo leo? Kwa sababu unajua kwa mchezo wa leo hamna mtu ambaye amejiinua zaidi ya goli, ndio ambalo limeleta tofauti. Yaani watu wengi kwa timu ya Yanga wamecheza level ya kawaida. Hamna mtu ambaye umeona kajiinua zaidi. Kwa hiyo Depu kaingia kaleta utofauti. Ana deserve kuchukua kwa hizo dakika chache ambazo alicheza. Lakini nikikuwekea katika mizania wewe na Mwaduke, mnadhani Tanzania Prison wastahili pongeza namna gani kutokana na ethic nzima ambayo imetokea hapa katika kuelekea mchezo huu ambao wameucheza leo hii? Kitu cha kwanza, ukiwa katika timu inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, maana taasisi nyingine IFFHS wakati mwingine ni zaidi ya nafasi ya 5, unakuta nafasi ya 4, lakini hivi sasa ni nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Maana yake ukiwa katika ligi kama hiyo ukabiliane, uwe tayari kwa vyovyote katika mazingira kama haya. Nyakati kama hizi zinatokea, wao wanaonekana kabisa kwenye mechi walikuwa imara katika kukabiliana na yote. Kwa sababu vinginevyo tungeshuhudia mabao mengi zaidi. Msimu uliopita wakicheza mechi na Yanga za nyumbani na ugenini, hakukuwa na mazingira haya changamoto tunazozungumza. Lakini ndo msimu ambao walipigwa goli 9. Kuna mechi wamepigwa 4, mechi goli 5. Lakini leo hii pamoja na changamoto hizo wanafungwa bao moja kwa tukio lile la mpira wa kutenga ambao ndani ya dakika 90 wao wakiamua kwa timu ya pili, Yanga hakukuwa na fursa za wazi za kufunga. Kwa hiyo lazima wapongeze hapo, na usiache kocha wao, ili ni shuti lao lolenga lango, hiyo ni Chanongo. Atuache kumpongeza pia Shadrack Nsajigwa, alifanya defensive organization ya Tanzania Prisons. Mimi siangalii tu mechi hii, mechi iliyopita dhidi ya Azam, mechi kwa ufupi wamekuwa na kazi nzuri katika kuhakikisha
hakuna nafasi za wazi za kufikiwa, kwa sababu kabla ya hapa, unajua kabla ya mechi kwa mfano na mechi iliyopita, ukichanganya kwa ujumla ni timu miongoni mwa zile zinafikiwa sana kupigiwa mashuti ya kulenga shabaha. Walikuwa washapigiwa mashuti 43 yani kabla ya mechi. Mashuti hayo mengi yalipigwa kabla ya mechi dhidi ya Azam na kurudi nyuma, ambayo kocha amekuja naye kuna kitu amekiongeza. Yani mashuti ya kulenga shabaha, sizungumzii mashuti ya jumla. Wamepigiwa 43 ya kulenga shabaha. Lakini leo hii wamefanya kazi kubwa, kwa sababu haya tunayoyaona, tukiangalia ubora wa mashuti yaliyolenga shabaha leo hii yale 6, utaona hakukuwa na mashuti tishio sana. Pengine yafiki 3. Yani yale katika 6 aliopiga Yanga kulenga shabaha, manake ni pamoja ile alipiga Maxi pia Zengeli kutokea eneo la pembeni. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Tanzania Prisons wamekuwa bora kuliko Singida katika defensive organization na discipline ya mchezo. Yes, kwa mechi ya leo. Lakini uache kwa pongeza Yanga kwamba kwa timu inayotaka ubingwa unashinda kwenye kati zote, hata pale ambapo unaonekana uchezi kwa kiwango chako vizuri, uchezi kwa swaga, uchezi sexy football, lakini unapata matokeo. Kwa sababu ushindi leo hii manake ni nini? Yanga wanatimiza pointi 35 kati ya pointi 39. Na jedwali letu linakuja hapa. Wakati maana umeanza kuweka jedwali letu sasa hivi hapa tuweze kuangalia hizo idadi. Na mafikisha pointi. Sasa likija ikiwa pointi 35 katika michezo 13 kati ya pointi 39, maana ni performance ya 90% katika ligi hapa tunapozungumza. Unajua watu rahisi kuzungumza. Yanga safari kama uwanjani matokeo yako tofauti, kwa sababu lengo si kushinda na kupata pointi. Performance ya 90%. Msimu uliopita wanachukua ubingwa ni performance ya 91, pointi 82 kati ya 90. Inayofuatia kwa performance hiyo hapo unaiona. Unaona sasa msimamo wenyewe unakuonyesha sasa au wanaume wako vipi, kwa sababu hapa Yanga unaona tayari washajikusanyia pointi zao 35. Utofauti wa magoli, yani uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa ni 29. Ndio. Michezo waliocheza? Michezo leo mchezo wa 13. Sasa maana yake nini? Ukiangalia pale, mimi siangalia msimamo sana, naangalia performance. Inaofuatia kwa performance ni Simba ambayo kwa pointi walizonazo 27 kwa michezo 12 ni performance ya 75%. Kumbuka Yanga performance ya 90%. Na zipataje hizo? Unachukua idadi ya pointi walizonazo, chini weka idadi ya pointi walizopaswa kuwa nazo kwa michezo waliocheza kama wangeshinda. Ambayo kwa Yanga hapa ina maana kwa mtazamaji wako itakuwa ni 35 chini pointi 39. Maki michezo 13, alafu zidisha kwa 100 ndio unapata ufanisi. Kwa sababu hamna namna ya kulinganisha ufanisi wa timu wakati mechi ziko tofauti. Kwa mfano JKT Tanzania mechi 17 walipaswa wawe na pointi 51. Pointi walizonazo 28, maana yake performance yao ni 55%. Mbwaduke wewe ni mchumi. Na vingi nimevisoma. Uchumi ipo. Uchumi wa macro, micro. Hebu leo niache kabisa. Yaani akili yangu wakinasheka. Sheikh Rashid kila siku ananiambia pale nimuulize swali hili Mbwaduke. Hivyo wewe umefanya nini na nini? Ni mwalimu wa physics geography. Nimesoma business administration University of Dar es Salaam bachelor. Postgraduate Mascom Mlimani Chuo Kikuu Dar es Salaam. Masters St. Augustine University. Ni kocha youth. Walimu wangu ni pamoja nao kwa level. Wako juu. Bado anaongeza vitabu. Basi ndio mingi. Lakini wewe ni mchumi. Uchumi of course unaposoma business administration University of Dar es Salaam. Course unazosoma uchumi ipo ya macro na micro. Yaani uchumi ule mdogo na uchumi mkubwa. Wote nao ni sehemu ya. Hivi vibwasha unavyoweka wewe umeshawahi kusoma na waziri mkuu? Uache ukorofi. Nadhani kuuliza ushasoma na waziri mkuu? Yes, Mwigulu used to be my schoolmate, my classmate. Maana nasikia alikuwa na ligi hataki kupitwa. Kwa sababu umekumbushia hapa nikutajie tu sifa yake. Wakati tunaingia advance form 5 tuliruhusiwa sisi moko form 6. Sisi tuko topic ya kwanza logic and set, hesabu. Ina maana tuko form 5 ndio tunaripoti. Hatujaanza kusoma serious. Tukaruhusiwa kufanya moko ya form 6 mkoani Dodoma. Tukaruhusiwa ukiwa unajiamini toa shilingi 5,000 unashiriki kwenye moko. Mwigulu aliongoza hesabu mkoa mzima wa Dodoma. Yeye akiwa form 5. Kwa hiyo kumbushia tu yeye yuko vizuri kwenye. Baba mimi, yani mpaka kwa sababu watu wanauliza pale mbele Mbwaduke ana teleprompter au na kitu gani. Mimi nataka niwakije anapiga hesabu anapiga nini. Lakini tukilimaliza hili Kiemba tumeweza kuangalia hali ilivyo, lakini kwa Tanzania Prisons sasa kile ambacho wako nacho, lakini pia kwa Young Africans wanaenda kuelekea katika dabi. Azam amemaliza jana, wamepata siku leo ya recovery. Yanga inabidi ipate recovery hivyo leo. Wana siku 2 kabla ya dabi ya Dar es Salaam. Unaweza kuona mechi zilivyo karibu zinazuia watu kupata burudani. Kwa nini? Kwa sababu hata walimu mpango kazi wa mechi inaokuja na ufanya lini. Yaani leo wamemaliza mechi, inabidi watu recover hiyo ya barafu.
kesho anabidi wa resti kabisa. Hapo barafu yenyewe Dodoma sasa hivi kwa hali. Kesho kutwa waende wakapashe mwili wakacheze mechi. Kwa hiyo hakutakuwa hauoni mpango wa kwenda kufanya kiwanjani, utakuwa ni kwenye karatasi, tuna kwenye ubao. Kitu ambacho ubao haukosei, ni kusema tu uta move kwenda hapa, utakwenda hapa. Uwanja wa mazoezi watu wanakosea, unapata kusahisha. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana kwa walimu, lakini pia kwa wachezaji namna ya kuadapt. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu ambao upo, lakini ligi ndio imeshapangwa. Kwa maana nyingine Kiemba, hapa nimekuuliza ile swali kwamba mashabiki wasiwe na lawama tu, kwa sababu uhalisia hiki ndio wachezaji wachojitahidi na benchi la ufundi kwa namna kubwa. Yaani ukisikia mwalimu analalamikia muda, uchovu, wakati mwingine anaangalia pia, yani kesho inawezekana ilikuwa siku ya rest, anaweza asitumie kurest. Na Pato, hilo kwa timu kama Yanga unaona katika kuadopt, kwa sababu mwalimu mwisho wa siku management, mashabiki wanachotaka matokeo. Wewe maswala haya ya kiufundi haya, unajua recovery ni wanachotaka ushindi. Yanga wako direct sana sasa hivi. Unajua Yanga katika misimu 4 wakati wanatoa ubingwa mara 4 mfululizo, wamepiga mashuti 1353, 681 yamelenga shabaha, wao wamepiga mashuti 154 wakafunga magoli 264, wameruhusu mabao 50. Wastani kwa mashuti kila mechi walikuwa wanapiga mashuti 11. Lakini kwenye msimu uliopita wamepiga mashuti 360, 204 yamelenga shabaha, walikuwa wanapiga mashuti 12 wastani kila mechi. Hivi sasa unajua wanafanya Yanga, kabla mechi walikuwa wanapiga mashuti 102, yaliolenga shabaha mashuti 53. Kwa wastani wanapiga mashuti around mashuti 8.5 around mashuti 9. Wamepunguza. Lakini wanafika sana, wanafunga sana. Walikuwa wamefunga mabao 30 kabla leo. Kwa hiyo goal conversion rate ni 29%, wakati msimu uliopita wakati wanafunga wale mabao mengi, wanapiga mashuti mengi, goal conversion rate ilikuwa 23%. Kwa hiyo walichofanya, wamepunguza muda wa kufika kwa mpinzani na kufanya majaribio. Halafu wameboresha mashuti yale katika tunasema shooting accuracy na kuyabadilisha yawe mabao, kwa sababu mashuti 200 53 yamelenga shabaha, maana yake shooting accuracy ni zaidi ya 50%. Alafu kuyabadilisha kuwa mabao. Unaona, ndo maana Yanga sasa hivi unaweza kuona Ibra Baka, Frank Asingi akapiga pasi kwa Depu afunge. Kwa hiyo wamerahisisha mambo, hakuna sideway passes. Mechi inachezwa kama hivi, free kick imepigwa mtu kafika kafunga, unadokoa kama ni ngumi zile jabs zile za kina Ibra class. Zile swag zile kucheza vizuri, mechi haziruhusu kwa sababu msimu ulikuwa special. Kwa hiyo kocha Yanga hataki kuogopa viwanja sasa. Yes, si ashapata jawabu, kwa sababu uwanja kama ule utataka upige swaga, sijui pasi kushoto kulia, upige makofi, soka sambusa. Hamna. Kwa hiyo hamna sex football sasa. Na mvua hii hakuna sex, lakini pia ratiba ilikuwa tight kwa sababu huu ni msimu special. Tuwakumbushe watazamaji wasiwalaumu makocha kwamba kulikuwa na AFCON kwa Mbwaduke leo hii hapa nikae hapa. Pale Mbwaduke ametupa vitu vingi sana. Msimu kulikuwa na CHAN, msimu ulikuwa na AFCON. Msimu huu Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia timu 4 zimeshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Bodi ya ligi pia wahurumia. Wakati mwingine kuna wengine wanatania hizi ratiba ligi kuu kama michuano miseta. Waonee huruma wanaopanga ratiba. Kuna timu 4 zilikuwa kimataifa hazishiriki ligi. Halafu kuna CHAN ambayo sisi wenyeji. Halafu kuna AFCON sisi pia tumeenda kushiriki tena. Kadri tunavyokuwa ndivyo ambavyo pia changamoto pia zinaongezeka katika management. Sana sana tuwasifu mamlaka za mpira wa miguu na hizo klabu. Ustazi, Mbwaduke atamaliza au tukapiga tarawih? Tukapiga tarawih. Bwana kweli kwa kweli. Mbwaduke tuende kwa tarawih. Bwana kweli. Haya.